Murai wa azimio Raila Amuru Odinga retukuri kwa mama kiga yuko kora amatanga kwa ase yuko kama mosisi sivu amasomo moske George Magoha niko awati sivari ya masaya mo ase tena nte ase umocho Rwanda ase valenge amuno yuko kama mo president yuko kani wengine ya Kenya amana bara ivande au au okwana retukuri kwa umocho Rwanda moske Raila Amuru Odinga padu na irete dipokari abana wakera bantu mbi amana singe nchoko makera chikura. Na nene mwono wa saate vetenga tere chukwanchele na wachori obuwa kwa rekanete kwa chukwanchele na Ruto na ere mpimo president chukatana wensi ya Kenya. Na wana boigo na ita chinga kichaya chabene kwa kwanera wapunge badiba nganyire kuruwa ase azimio kwa uchia ase Kenya kwanza. Asaate vetenga tiaba nganye kile mwantubate ribagari yuko nganya kwa renda asabate tinga abaku nganya tibabu watia musimomo okisi ya saa. Tika nkwa rupo tulika ase nchira enkiranu. Haya! Haya! Haya, Luanda hoi, Luanda hoi, Vihiga hoi, Vijana hoi, Wamama hai, Vijana mko gangari, mko, hello, Vijana mnafuraha, mnafuraha. Leo tulikwenda huko upande wa Yala kuzika marehemu Profesa Magoha. Nikamwambia ndugu yangu, Rwanda ni kapa kona kona hapa tu, hatuwezi kupita bila kuingia nyumbani na kusema jambo. Nataka kutoa shukrani kwenu ni watu wa nyumbani vile mlipiga kura kwa fujo kwangu. Kura yenu ilinyesha kama mvua, sivyo? Sivyo? Kwa hiyo mimi natoa shukrani kubwa sana sana sana. Ile mshale mlirusha ilipiga swara huko, silipiga swara? Wale wengine mnawajua? Hello? Hello? Wale wengine wanajua wakakimbia swara yetu? Wakanyakua? Swara nyakua? Swara nyakua? Lakini mimi nimekuja kuambia nyinyi msikufe moyo. Walichukua ng'ombe yetu, ati wanakimbia naye. Tufanye nini? Tufanye nini? Tuende turudishe ng'ombe yetu. Turudishe. Ngapi unasema tuende tukarudishe ng'ombe yetu? Nione mkono hapa. Sisi tunajua yale yote ambayo yanafanyika. Najua nyinyi hapa mko na shida mingi zaidi. Gharama imepanda, sivyo? Walisema watateremsha bei ya unga, imerudi chini. Walisema bei ya mafuta itarudi chini, imerudi chini. Eh? Si kila kitu imeenda juu juu, sivyo? Kwa hiyo sisi naambia nyinyi kwamba hawa jamaa walikuwa wanafanya porojo peke yake, walikuwa hawana nia ya kujenga uchumi wetu. Sasa ushuru imeongeza kwa kila kitu, kila kitu hawa jamaa wanadai ushuru hapa na pale, sivyo? Hata karo ya shule imepanda, ama sivyo? Sivyo? Walikuwa nasema Uhuru ndio aleta shida. Uhuru si ameenda nyumbani? Si Uhuru ameenda nyumbani? Umeona afueni? Kwa hivyo sisi tunaambia nyinyi kwamba ukombozi inakuja. Nataka nyinyi mkae gangari. Mko tayari? Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari nione mkono hapa? Sisi tuko pamoja na nyinyi. Tuko pale na Eugene wa Malwa. Tuko pale na James Orengo. Bwana Wandai yuko hapa. Jeshi la Azimio. Azimio. Nikisema Azimio inawezekana. Azimio. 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 Azimio.
kuna wale wengine wabunge wengine ambao wanapelekwa kama kwa mnada, wanapelekwa kama mnada, kama ngombe inapelekwa kwa mnada, ati wanasema wanakwenda kutafuta maendeleo. Hakuna maendeleo State House, hakuna maendeleo State House. Wale ambao wanaenda kule wanaenda kwa sababu ya tumbo yao. Leona vizuri. Tumesema kama wameshikwa na umalaya ya kisiasa waende. Siwaende? Siwaende? Tumesema ya badali tubaki wachache ambayo wako na msimamo kuliko kuwa na kikundi ambayo ni waoga wote na watu wa tumbo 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 tumbo. Mnakubaliana na hiyo? Mbunge ambaye ameenda aende aende kabisa. Sio? Sisi tuko na wananchi. Nataka kusimama na nyinyi ili tuhakikishe kwamba haki yenu imepatikana. Sisi tunasema maskini watapata 6,000. Sisi tunasema nguruwe 6. Tunasema nguruwe 6. Sivyo? Na elimu vile vile tunasema watu watasoma bure, sio? Hiyo tulikuwa tunajua mpango pale pesa itatoka. Hawa jamaa walikuwa hawana mpango yoyote. Walikuwa wanadanganya watu tu ati hasla, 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 hasla. Hasla imeenda wapi sasa? Hasla si upumbavu hiyo? Si upumbavu? Kwa mimi nauliza nyinyi, mko tayari? Mko tayari tena? Ngapi wako tayari nione mkono hapa tena? Biamuna singe nchoko andre kuhira chiangichi agono kwa nagosangamu na intu nchini kwa nguru kwa nchini kwa Dennis. Wancho undoke kukurikunto.